Nilianguka. Ulianguka na pikipiki ya magari? Nilikuwa nimebebwa na pikipiki. Eh. Ukafunjika? Mguu ika dislocate. Okay, okay. Eh. Eh. Nayo hii ingine inakuwa imekufa ganzi. Hii imekufa ganzi. Eh. Na hii ingine? Hii ingine sasa. Unaamini Yesu wa Jeremia? Naamini. Uko mzima. Hata kuna maombi mengine, uko mzima. Simple like that. Yesu alimwambia Batimayo, amuka, uko mzima. Mzee, huyu ni nani kwako? Eh? Mama watoto. Kidogo songa nyuma tu, kidogo tu, kidogo tu. Mama watoto ndio bibi. Yeah. Okay, alifanyaje? Anaelekea kumaliza wiki moja tangu atoke Moiri Faro. Tangu atoke? Moiri Faro. Yes. Na amekuwa akishikwa na kitu kwa bafu, inapitia kwa kifua mpaka anayemayema, anashindwa kupumua. Anashindwa kupumua? Yeah. So hawezi simama? Anakumushikilia tu, hawezi simama peke yake. Yeah? Hawezi simama peke yake. Hawezi simama peke yake? Hawezi simama peke yake. Mama, shida ni nini? Shida ni kuisha nguvu na kusikia ninakazwa huku kwa bafu. Mm. Afu unashindwa kupumua. Na hema na nguvu. Una hema na nguvu? Yeah. Ilikuwa lini? Ulikuwa hospitali ukifanya nini huko? Oh, mimi tangu mwaka jana nilikuwa nimeugua ugonjwa wa kansa. Mm-hmm. Nikatibiwa early this year. Kaza kusimama ni shida? Hii mguu inauma na hii inaganda huko chini. Okay. Yeah. Chukua refu. Chukua refu. Unaamini Yesu? Naamini. Eh? Unaamini Yesu? Naamini. Thank you very much. Unaamini Yesu ataponya? Yes, naamini. Haya, weka kando sasa. Utaona kama vituko. Kaa hapo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niponye. Niponye. Nitembee. Nitembee. Songa hapo hivyo. Atatembea saa hii. Songa kidogo hivi hapo. Songa tu kidogo, polepole tu. Uko na imani mama? Kabisa. Eh? Kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninainua mama huyo. Nakonifahamiwa na Mungu ako free. Sema free. Nakonifahamiwa ako free. Songa nyuma kidogo hapa. Songa nyuma. Piga step moja. Baka kule. Piga step moja nyuma. Free. In Jesus name. Mama, amuka. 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 Msaidia simama. Mekonifahamiwa ako free. Mama, Yesu amekuponya. Twende. Twende mama. Twende mama. Yesu amekuponya. Twende. Twende mama. Amen. Haya, turudi mama. Turudi. Acha kamera iende mpaka huko. Nenda mpaka huko tu. No problem. Pole pole. Usiende. Sasa unakimbia. Free. Twende mama. Rudi kwa kiti chako huko. Twende pole pole. Uwa mama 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 mama. Sema mama. Nasikiaje mama? Hai, nasikia nguvu inarudi. Nguvu inarudi. Umepona mama. Wacha. Wacha bumusiki hapa tena. Wacha bumusiki hapa. Hiyo ndio mwisho wa mauti. Hakuna mauti. Mzee, unaonaje mama? Amona yuko tofauti saa hii, anatembea. Anatembea? Ya, angeweza enda hata hatua mbili bila kumshikilia. Eh? Angeweza enda hata hatua mbili bila kumshikilia. Hata hatua mbili angeenda bila kumshikilia. Yeah. Kisha, kazi yangu nimemaliza. Nataka amen. Kuwaona Jumapili. Amen. Hiyo kazi nimemaliza. Amen. Namalizanga kazi hivyo. Sema amen. Amen. Lazima uelewe, uelewe wale watu mnaotutazama, lazima uelewe yeye anayeponya sio sisi. Sisi tunaamurisha tu, fanya hivi na hivi, na story inaisha. Mungu ameniambia tu nifanya hivi, nikasikia nguvu simenitoka, sikamuingia. Amuka, akaamuka, akaenda. Sema amen.
Mzee, unataka utembee bila hii?